Wakikipiga na wenyeji hapa vijana wa Komoro kutoka hapa Moroni ndani ya Soka Santima. Mimi ni Tenguvu Mpya, Kaka Zema.
najulikana kama Tataba na Vincent Poyo, afoni moja kwa timu ya taifa ya Kenya kupata alama zote tatu katika ngoma hii ya kimataifa, ngoma ambayo kiukweli imekuwa na cheche nyingi kutoka asubuhi ya leo. Lakini yote pamoja namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia uwanjani, kama unatazama katika mtandao wa Facebook wa timu ya taifa Harambee Stars, unaangalia wachezaji wa timu ya taifa wako uwanjani kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi, na inapogonga majira ya saa moja, basi tutakuwa mubashara kuweza kuhakikisha kwamba shughuli unazipata moja kwa moja ndani ya Milele FM, idhaa kipekee ambayo inasafiri na timu ya taifa ya Kenya kukuletea mtanange huu moja kwa moja katika mechi nyingi. Lakini labda kimetokea kitu katika mazoezi ambayo kocha ameyaona na akasema kwamba badilishe, kuna uwezekano labda huyo mchezaji kuna huyo mchezaji kwamba akapata jirani haipo katika viwango vizuri kimawazo ama kiafya kuweza kuanzishwa katika ngoma hii ya dunia pili. Bali kuna jingine pia anaona kwamba anahusishwa Faiz Mutwari pamoja na Yasin Burhani ambao katika mechi ya Jumatano waliweza kutoka kwenye benchi na kaweza kucheza vizuri, ndio anakosekana Ali Mane pamoja na mchezaji Yusuf Mchangama kumbuka kwamba alipiga kadi nyekundu. Labda Yasin Burhani na Faiz Mutwari labda kutapeleka shinikizo gani, kwa sababu hawa wachezaji wote wawili ni wachezaji wa safu ya ushambuliaji, kutaleta kizungumko tigana, kutaleta msukumo gani kwa defense ya timu ya Kenya Harambee Stars? Nafikiri hapa kaka Zima ni shirikisho tele kwa Jacob Kosimile. Kisha kwanza kaka Zima anapoteza ugenini, lazima kwamba uweze kutunza mlango wako na lazima pia uweze kushambulia. Hapa si mechi ya kuweza kutunza mlango na kuweza kusema unacheza kwa kujinda sana. Mechi ambayo kikuli ya Harambee Stars inafaa iende mziki wote kwenda kutafuta magoli kaka Zima. Kwa namna gani hapa shirikisho lipo baada ya kuanzisha sare mbili nyumbani dhidi ya Togo na dhidi ya Komoro Jumatano iliyopita. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu tunaona kwamba kocha huyu aweza kisha kwa anatumia mfumo wa kuweza kushambulia moja kwa moja kwenda kutafuta magoli, na itakuwa shauri kabisa. Naangalia wachezaji wa taifa soka na bisanza wanaingia kwenda kwenye chumba cha kubadilisha mavazi. Mechi na chelo wa kazema ilikuwa ni mechi ya kwanza saa moja na pili, lakini awali msikilizaji sikukusema, lakini tutakapofuruka kidogo na mgongano baina ya shirikisho la kandanda Komoro na shirikisho la kandanda Kenya katika shirikisho la soka barani Afrika. Mshikilizaji msikilizaji, tutasema mara kwa sababu tunachofahamu ni kwamba mechi hii ilikuwa inastahili kuchezwa bila mashabiki. Ndio tunachofahamu ni kwamba mechi hii ilikuwa inastahili kuchezwa bila mashabiki uwanjani. Lakini tukiangalia upande wetu wa kushoto, angalia upande wetu wa kulia, tuzungumzie kitu ambacho tutakiletea mara kusema tu kweli ni kwamba uwanja upo na mashabiki. Uwanja upo na mashabiki. Na ndio kitu ambacho kweli uwanjani kuna mashabiki. Ndio uwanja una mashabiki kiasi cha haja, na ndio kitu ambacho kiukweli kinaleta shirikisho la soka Kenya hali kadhalika shirikisho la Komoro. Na kaka sema kumekuwepo na mtafaruku kutoka asubuhi Komoro walipokuja Kenya hawakupimwa corona kwa sababu walikuja wamechelewa, na walipokuja wamejakia basi walikuja na zile certificate zao za corona kutoka Komoro. Na inakuja kwamba sisi tumeingia hapa na imebidi wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars waweza kupimwa leo corona kinyume na kanuni za shirikisho la soka barani Afrika, kwamba pimwe saa 48 kabla mchezo. Inatokea kwamba wachezaji wa Harambee Stars na kamati ya kiufundi wamepimwa leo, na ndio mtafaruku kugongana ambao umetokea hadi kucha tuelekea mchezo huu ambao ulikuwa sasa kwa saa 1 kamili. Lakini cha muhimu kile ambacho kilikuwa ni kizidi kisa wao wanafuatilia mechi hii pale kwenye Harambee Stars Facebook page ni kwamba uwanja uko na mashabiki, kitu ambacho hakistahili, kwa sababu hakukustahili mashabiki wa aina yoyote kuwepo hapa. Wale ambao walisema kwamba kina kazi za wanahabari, wafanyikazi wa Rwanda, wanahabari, wafanyikazi wa mashirikisho yote mawili, lakini cha kushangaza msikilizaji na mtazamaji au ni kwamba uwanja uko na mashabiki. Na tunapozungumzia mashabiki ni kwamba ni mashabiki wa Komoro, sio mashabiki wa Kenya. Unajua taifa la Komoro lina takriban watu kama 1850. Kwa hivyo ukilinganisha idadi ya Kenya na ukilinganisha idadi ya Komoro, unaweza kusema kwamba basi uwanja umejaa kulingana na idadi yao ya uraia. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba kiukweli uwanja umefurika kulingana na idadi yao ya raia hapa nchini Komoro. Lakini si hoja, si tatizo, mwisho wa siku
hakuna kusingizia jua wala kusingizia miba. Yote pamoja tuseme kwamba hapa Kakazema tunahitaji matokeo, tunahitaji alama zote tatu ili kwamba tuweke hai matumaini ya kurejea katika shughuli za taifa bingwa barani Afrika. Kumbuka ni michezo ambayo itakuwa inaendelea nchini Cameroon mwaka 2022 baada ya kuahirishwa kutoka mwaka uliopita, manake kwa sababu ya swala la corona mechi itapigwa Januari na Februari mwaka 2022. Asante sana Keno Kaka ukiwa Nairobi, unasema pia na unatufuata mubashara kabisa katika mtandao wa Facebook wa timu ya taifa Harambee Stars. Yote tunaipiga jumla yale tunaipiga kwenye mtandao wa Facebook wa Harambee Stars, tunaipiga tena na ndani ya Milele FM. Sisi hapa si kwamba sisi ni Milele FM, sisi ni Kenya, sema international beaters. Yaani sisi ni watu ambao tunapiga kimataifa. Asante. Tunapiga kimataifa. Na kabla mchezo hujaanza, kuna fundi wetu wa mitambo anajulikana kama anajulikana kama Felix mwenyewe. Coach Felix Kibarmasai. Barmasai. Anasema chakula chake, anakunywa vitu vyake na akikunywa vitu vyake basi kazi inakuwa shwari. Upande wa pili kuna fundi wa mitambo kwenye tarakilishi kuweza kuhakikisha kwamba unatazama mchezo huu moja kwa moja katika ukurasa wa Facebook, anajulikana kama Ian Muyumba Mandela. Kwenye kamera ni Jairus O. Jairus mwenyewe ndio yuko kwenye kamera, the only man katika dunia nzima ambaye hajai kutuliwa kwenye kibanda. Yeye anapokuwa nyumbani na anaridhika na vitu vyake vya nyumbani, sana kula nyumbani, anaridhika sana na vitu vyake vya nyumbani. Lakini yote pamoja ni kufahamisha kwamba mtazamaji, kundi hili linasimama vipi. Misri inaongoza kwa alama 5 baada ya kupata ushindi wa goli moja kwa bila dhidi ya vijana wa Togo jana jioni kule maeneo ya Cairo. Ina maana kwamba Komoro wako katika nafasi ya pili alama 5 vile vile. Ina maana pia iwapo Harambee Stars itapata alama 3 hapa itakuwa inakwenda juu ya jedwali. Itakuwa na maana kwamba Harambee Stars leo ikipata alama 3 italala juu ya jedwali, na hakuna kitu kizuri kama kulala na kuamkia ukiwa juu. Basi kwa sababu hata bendera pia, hadhi ya bendera ndio mara kawaida inalala ikiwa pale juu, inaamkia ikiwa pale chini, lakini mwisho siku bendera haipepei chini, bendera kawaida hupepea ikiwa juu. Labda kwa haraka haraka tutasema bwana, tuweze kupitia vikosi hivi vya timu zote mbili. 11 wa kwanza upande wa timu ya Komoro yuko Ben Salim Boina, yuko Ben Jaludi, Yusuf Said Bakari, yuko Abdul Najib. Yuko Faiz Mutar na Yusuf Ibrahim. Kwenye upande wa timu ya taifa Kenya Harambee Stars, upande wa timu ya taifa Kenya, msikilizaji, mimi naipenda Kenya. Arnold Otieno Origi ndio kipa nambari 1, anacheza kwa mara ya pili sasa tangu kurejea katika timu ya taifa. Mara mwisho awali alikuwa amecheza kipindi cha mwaka 2016 dhidi ya Guinea Bissau. Yupo David Owino Kalaba ambaye anarejea katika timu kikosi cha kwanza, yupo Eric Marcelo Ouma Otieno, yupo Brian Nyang Mandela jezi nambari 5, yupo Joseph Croch Okung jezi nambari 2, yupo Ocheng Lawrence Juma Andrew jezi nambari 20, yupo Mandere Cliff Nyakea, mtoto kutoka Kisii South District ya zamani hiyo. Yupo Johanna Ocheng Omolo, yupo mzee mzima Masuri Choka Juma, kijana kutoka maeneo ya Isiolo. Yupo Victor Mugubi Wanyama, kijana wa Busia lakini maeneo yake ni Mudhurwa. Yupo Aibu Timbe Masika, nisema huyu ni kijana Ungwaro. Kwenye benchi la timu ya taifa ya Kenya, yupo Ian Otieno, yupo Joseph Omurwa, yupo David Owino Ambulu. Huyu ni mchezaji ambaye awali amekuwa katika klabu ya Madhare United na nafikiri kwamba ameweza kuyomea klabu ya Bandari. David Owino Ambulu Messi, alafu naangalia yupo Anthony Akumu, yupo Samuel Olwanda huyu mchezaji wa Sharks, yupo John Mark Makwata wa Zesco United, yupo Kenneth Mugambi Muguna na Hoda Gor Mahia, yupo Abdalla Hassan Abdalla Bandari, yupo Eric Omondi Johanna chezea klabu ya Sodra maeneo ya Sweden, yupo Jonavire Tanta FC nchini Misri, yupo Boniface Mushire kijana kutoka maeneo ya Teso ambaye anawajibikia klabu ya Ruraka Taska FC. Ndio kikosi cha cha timu ya taifa ya Kenya. Jamani, tuulize swali rahisi tu, kwa Kenya sangapi? Sisi tuko majuu hapa, tuko majuu sisi. Tuko kaibuni jamani. Kenya sangapi? Kenya huko Kenya sangapi? Kawangware, nimeambiwa Kawangware sangapi jamani? Watu wangu wa South B ni sangapi hapo South B? Watu wa Loresho huko Loresho sangapi? Watu wa maeneo ya Nyeri huko Nyeri sangapi jamani? Kwa sababu sasa hapa Komoro tutakuwa tunawafahamisha maneno sangapi, lakini kwa sasa nataka tumtumbie tu huko Nairobi, hapo Nairobi sangapi? Mombasa
sasa ni sangapi? Kwa jumla Kenya ni sangapi? Sisi jamani tuna beat kimataifa. Asante sana vile vile Joshua Makori, asante sana pia mpiga picha anajulikana kama Shema Solosiago, kiukweli wameipamba, kiukweli wameipaka. Watu kwa pamoja tunawakilisha taifa la Kenya kuweza kuhakikisha kwamba kiukweli tunaleta ujumbe maridani kabisa kupata alama zote tatu katika uga huu wa Maluzini. Kiukweli ni uwanja ambao unaweza kufananisha na uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kwa namna ya muundo na vile vile ujenzi wake, mambo ambayo yamefanyika kuweza kutengeneza uwanja huu unafanana kabisa mfano wa shilingi kwa nyingine na ule wa Mkapa Dar es Salaam. Kwa ishara ya kidole basi alipokalia kiti cha kwake Rais FKF Lick Mwendwa, ndio alipo Rais FKF Lick Mwendwa kwa ishara ya kidole, president tunaomba ishara ya kidole angalau kama tunawakilisha CEO, ndio tunasema kwamba asante sana kwa ishara ya kidole. Kwa ishara ya kidole pia tunaomba tu pale CEO FKF Barry Otieno aweze kuwapungia mkono angalau mashabiki milioni 53 ambao sasa hivi wanafuatilia mechi hii moja kwa moja. Kwa ishara tu ya mkono, president tunaomba mkono wako. Asante sana president FKF Lick Mwendwa, asante sana vile CEO Barry Otieno FKF, asante na wale wengine wote ambao tumetoka na Nairobi kuhakikisha kwamba tunafuatilia matangazo haya moja kwa moja. Asante sana kwa uwanja huu wa Maluzini. Umeona neck member mlinzi na pea yuko vizuri kabisa, ndio anaongoza msafara kabisa wa timu ya taifa Harambee Stars. Kikweli hapa sisi tumekuja kuweza kuhakikisha kwamba tunaipiga shughuli, na kumbuka tutaweka jumbe tu hewani hapa. Asante sana, huyo anajulikana kama Pauline Rocho, binti Ismail, mtoto Maradona huyu. Anasema yuko vizuri, anasema yuko vizuri. Alafu nikiangalia Jason Sakina anasema anafuatilia shughuli. Nikiangalia vizuri upande wa pili, Rajab Abdulkadir akiwa maeneo ICD anafuatilia shughuli, hali kadhalika Brian Otwal anafuatilia shughuli kutoka jiji la Nairobi. Asante sana vile vile manyumba wangu Jacob C anasema jamani huku ni asubuhi saa 3, tuambieni Komoro saa ngapi? Tunaipiga kimataifa. Kuna watu wanauliza inakuwaje kwamba mchezo umechelewa, na tumeeleza hapa awali kwamba kumekuwepo na cheche za hapa na pale kuhusiana na swala la kupimwa wachezaji corona, na kwa mujibu wa kanuni kama tulivyosema kakasema, shirikisho la CAF linasema kwamba kuhusiana na mdahalo huu mzima wa homa ya corona, basi timu inaposafiri kwenda kucheza ugenini basi ipimwe saa 48 kabla ya mechi. Na imetokea kwamba hawa madaktari ya Makomoro imeshinikiza kwamba Kenya waweza wachezaji wa Kenya waweza kupimwa leo majira kama ya saa 5 hivi, ambapo ni kinyume cha kanuni zile za corona. Kwa hivyo kumekuwepo na chacha kidogo, lakini mwisho wa siku mchezo unapigwa, na ndio kitu ambacho tunakifurahikia sana. Kuna rafiki yetu mmoja ambaye ni Mkenya anafanya kazi hapa Komoro, ametuambia anafanya shirika moja la ndege la kimataifa, akatuambia kwamba tuzungumzeni ukweli jamani. Ndio. Komoro nzima iko na hospitali moja tu. Kweli. Komoro nzima iko na hospitali moja tu. Sasa wamechukuaje sample za wachezaji asubuhi na kufika saa 12 na robo wanaleta majibu ya wachezaji wa yeye ni tutangoa reli eti tufanye nini? Tutangoa reli, yani ni vitu viwili vyoyo ambavyo haviaminiki. Tutatawala rais yule pale. Ah, pole. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo kuzungumza tu kweli msikilizaji, kama ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuaminika kabisa, kwa sababu wao wenyewe wanasema kwamba sisi wenyewe kama hapa kwa mtu kupimwa tunachukua angalau siku 3 siku 4 kuweza kupata matokeo. Iweje leo hii Harambee Stars wachezaji ama kikosi cha Harambee Stars wamepimwa saa 5 asubuhi, alafu sasa okay sawa wangeleta matokeo kabla ya saa 6, basi iweje waleta matokeo dakika 30 kabla mechi kuanza? Yote pamoja mtazamaji na msikilizaji, vile vile ngome inapigwa na angalia wachezaji wanaingia kwenye benchi, na maana kwamba basi saa 1 dakika 15 tunaingia dimbani, na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni Milele FM na hii ni Soka Santima, na kuletea ngoma moja kwa moja kutoka mji wa Moroni, taifa la Komoro. Na kama nilivyokueleza hapo awali, Komoro ni taifa ambalo lina watu takriban 1850, kwa hivyo si taifa kubwa vile ikilinganishwa na taifa la Kenya, taifa lenye wananchi takriban milioni 47. Kwa hivyo tumewazidi kwa idadi ya watu, tumewazidi kwa miundo misingi, na si kwamba tunaringa, lakini kitu ambacho kiko wazi, kitu ambacho kiko hadharani ni mfano kuuliza ndevu kwa Osama, yani ni vitu ambavyo vinaonekana. Uwezi kwenda kwa Osama muulize Osama una ndevu, inaonekana zinaonekana kaka zema. Ujumbe mzuri tatia bana ni kwamba hapa tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba nyuma tu hapa upande wetu wa kushoto yupo rais wa Komoro, Azali Osman, na rais
wa Komoro yuko hapa kufuatilia mechi hii moja kwa moja. Kwa hivyo kama rais mwenyewe wa Komoro yuko hapa, basi sisi ni nani na tukasema kwamba tupo kimataifa zaidi. Kwa hivyo hapa ni kwamba tulikuwa Nairobi tungesema kwamba serikali iko area. Serikali iko area na angalia wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars wale ambao wako kwenye kwenye benchi, washachukua vitu vyao. Na muona John Afile, na muona John Mark Makwata, naweza kuangalia nikamuona Teddy Akumo, naweza kaangalia vile nikaona Johnson Omuru vile vile yupo kwenye benchi. Angalia yupo Ian Otieno, hali kadhalika naangalia yupo Jacob Ghost Mulee, anavalia miwani maridadi kabisa. Nyele ameingia kwenye kinyozi Jacob Ghost Mulee, akasema jamani, eh, nipeni nambari moja. Yaani ukiangalia upara wake una meremeta kweli kweli, una shani kweli kweli. Kibarua kizito kwa timu ya taifa Kenya. Hii ni Milele FM na hii ni Soka Santima. Hali kadhalika unaitazama moja kwa moja kupitia ukurasa huu wa Facebook wa timu ya taifa Harambee Stars. Kama uko nyumbani, kama unasikilizia matangazo haya kwa mtandao ama kwa kwenye redio, unaweza ukaingia moja kwa moja kwenye mtandao wa Facebook wa timu ya taifa ya Kenya. Yani utafuta Harambee Stars kwenye mtandao wa Facebook ukapata ukurasa wao basi, na pale ukapata picha maridadi kabisa, hali kadhalika ukapata sauti zinazohanikisa iwani hapa Moroni Komoro, sauti za kaka Zema na Tatama na Vincent Vuyo. Tulicho kizungumza msikilizaji, unakisikia kwamba kuna mashabiki ambao wanapiga makofi timu zikiingia uwanjani. Hao ni mashabiki wengi tu kiasi kikubwa, na mashabiki wa taifa la Komoro wakiongozwa na rais wao Azali Osman ambaye yuko nyuma tu yetu hapa dongo la matangazo haya moja kwa moja. Referee wa katikati ya uwanja julikana kama Binda Tesema, Tesema kutoka taifa la Ethiopia. Referee ambaye naweza nikasema kwamba unapomzungumzia Tesema, huyu ni mwamuzi ambaye kama kule Uingereza wale wanafuatilia ligi Uingereza wanamweka pamoja sawa sawa na Michael Oliver ama enzi zile Howard Webb. Referee ambaye hana mchezo, msikilizaji, wanavalia rangi nyeupe ni vijana wa Harambee Stars ya Kenya, jezi rangi nyeupe, bukta rangi nyekundu, socks rangi nyeupe, mishereze ya bendera ya Kenya zungumzia rangi nyeusi, rangi nyekundu, nyeupe pamoja na rangi ya kijani kibichi. Sasa hivi tunazungumza ni kwamba ni wakati wa kupokea nyimbo za mataifa yote mawili, ikiwa sasa hivi ikiwa ni wimbo wa taifa la Kenya. Wimbo wa Jamhuri ya Kenya unapigwa hapo, na sasa tunakwenda moja kwa moja kwa wimbo wa timu ya taifa mataifa la Komoro. Harambee Stars wanavalia jezi nyeupe, kaptura nyekundu, socks nyeupe zenye mchirizi wa rangi nyekundu na rangi ya kijani kibichi, hali kadhalika rangi nyeusi, kwa namna kwamba bendera ya Kenya iko pale katika soksi za timu ya taifa ya Kenya.
naanza panale kwenye laini Fitwani Nyama Anadorigi yupo kitu ya Kenya jisa numero 19 alalafu yupo David Owino Kalaba yupo Johanna na Omolo yupo Masuri Chuka Juma Aitikilo Masisika yupo Joseph Crouch Okwamo na yupo Dana Nyang Mandela yupo mchezaji Lawrence Andrew Juma yupo Eric Marcelo Uma wachezaji ambao kiukweli wana majukumu mazito kutetea haki ya taifa ugenini hapa. Afani tumesema ni moja kupata alama zote tatu alimdai kupeka kahalai matumaini ya kuelekea katika shughuli hizi za taifa kwa bingwa barani Afrika mwaka 2022 shughuli ambazo zitapigwa nchini Cameroon Januari na mwezi Februari. Tunapozungumza Komoro alama tano, vijana wa Misri alama tano, Kenya alama tatu, vijana wa Togo chini ya kocha mwenye uzoefu barani Afrika Claudia Ndoi wanashika kamkia kwa alama moja pekee. Msikilizaji, kibarua kizito kabisa kwa Claudia Ndoi, lakini bado nafasi ipo kwao, manake wanasalia na mchezo ambao utapiga Jumanne ijayo dhidi ya Misri nyumbani kwao London. Wanasalia kufanikisha ushindi na iwapo watapoteza, basi sasa tutakuwa tumeyumisha matumaini yao. Sasa sisi hapa Moroni ni kuweza sasa kushangilia timu ya taifa na kuweza kuhakikisha kwamba leo basi huyu Mkomoro amelalishwa. Huyu Mkomoro amelalishwa. Sikia sauti hapo sana mashabiki, kama nilivyosema kaka sema na ni mechi ambayo hairuhusi mashabiki, lakini ukiangalia kiukweli hapa kuna kesi kaka sema kiukweli ya rais wa CAF Ahmed kuna kesi ya Kenya. Kwa sababu gani inakuwaje kwamba idadi ya mashabiki imeweza kuruhusiwa kuingia uwanjani? Yote pamoja ya mchezaji tunakuelekea mtanda mtanange huu moja kwa moja kutoka uwanja wa Maluzini taifa la Komoro, uwanja ambao uko katika mji wa Moroni na sio Moroni ya kule kaunti ya Kisumu. Hii ni Moroni ya Komoro. Mafari ni kutoka taifa la Ethiopia. Ndio refari katika uwanja akikiwa ni Bagina lake Tesima. Pala Tesima ndi mwamuzo katikati ya uwanja. Kinde Musi akiwa mshika kibadili wa kwanza la fasu Temeskene Samueli akiwa mwamuzi mshika kibadili ya uwapili. Alafu Amonel Halisilu ikiwa ndio mwamuzi wanne. Msikilizaji, waya mbogo kwa mnaoleza kwa sasa kwa Komoro ni sangapi bili kwa kifurupi tuni kwa mba hapa kwa Komoro kwa mbimbe ya sawi ya sasa sana wikilia. Kwa hivyo tasa hivi kwa sasa Afrika ya asha hiki saa moja dakika arogini mbili eti mechelewa dakika kumi ishirini mbili wanae wapigre wa vijana wa harami stars ya Kenya. Vijana wa Komoro ya tayari wa shali upam kila mmoja kuchuka kwa nfasi ya kwanki kwa mbina mwana alafudu bina Muhammad kumoka pili kwenye tweet jamani ni hashtag ni harami stars milile. Hashtag ni Harambe Stars milele pale kwenye Twitter. Kumbuka tuko kwa bashara kipiga dawa vijana wa Harambe Stars ya Kenya. Wanapiga piga dawa pale kumwambia Maulana. Mwenyezi Mungu simama nasi. Mwenyezi Mungu simama nasi. Risha ya masaibu yaliyotokea muda mchache uliopita, lakini Maulana tunakutambua. Tutabiri tuta masimbo na sema kukomba. Wanaambia Maulana wewe ndio mabasenga wa mabasenga. Ndio wewe ndio basu wa mabasu. Mwisho siku Maulana ahimidiwe. Yani ni dua letu ni kwamba Mungu aweze kusimama na vijana wetu nyumbani. Mungu atuondolee fedheha, Mungu atuondolee aibu. Wanakuja kuanza timu ya taifa ya Kenya na upande wa pili sasa tutakuwa na anza la karakta za sinema. Mimi nitajulikana kama Matataba na Vincent Huyo. Jengo upata mubashara kutoka mjini Moroni Komoro. Kile kutoka sasa sasa msikilizaji tucheze sasa kule nyuma karibu sasa baada na mbele na sisi kwa kila kitu kimotezwa. Tutakuwa ni mpira wa kurushwa. Tumeanza sasa kutoma hili. Tumeanza sasa kutoka hapa karibu sasa sasa Kenya wanachukua pale wa kulia kupeleka kushoto. Kukomoro kutuchukua kushoto kupeleka kulia. Kucheza sasa mwenyewe anapiga mpira kiapo pale kama mengi hivi sasa kwenye shambolo. Mama Moses anasema nimeiona ipo kwa ngoma ya kucheza upya. Wanachukua sasa mwenyewe ile kabisa sasa Bayern Mandela. Aya sasa kukonta futa Joseph Okumo. Kucheza sasa ndio ile karaba. Ndio ile karaba anaigusa sasa ile pale mbele sasa kwa kabisa round kataka kataka kwa Kukomoro. Kucheza Saidi Bakari. Aya pale katika kwa kukonta Faridi Abdullah. Faridi Abdullah lakini ngoma kama hiyo kwa kwenda kurusha sasa ile kwa sababu ya timu. Ya Komoro. Itakuwa kufahamisha baadaye msikilizaji kwamba tutakuwa kufahamisha tu ndio programu ya mwingi wa Zuri ambao tunafunga mabati tuendeleze mbele. Hususan tukizungumzia sana sehemu hii ya Komoro. Hapa Komoro msikilizaji ligi yao ni ya kuchanganya sana. Ndio. Hii ni ya kuchanganya na kuchanganya lakini sio ndio. Itakuwa ni ngoma kuu ndio Sharif ndio yule kalama.
Devilino Karama kuzi zikuru shango Msimamizi zinazali shanyo matanda zahari bila shaka Ni mtoto mama ya kufiala Masi mbune Atari katika nangwa kumoro kule Jagolero Dali kwa kipara kule vizoro pezi salibu ina Anailaka ili valira nangi nye kondo Ila paku paku Kwenye kifu wa chakwa kemchezanyi huye mechize klambu Ya ese marati gezi kutoka taifa la ufaransa Aya samobu ya ndrifari kwa kataka atakata eriko masero Tukwini mpilo kushwa Tukwini mpilo kushwa ule Lini kuna vitu vingi katika ili mishisitu ya mwana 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 Na masali ya mchizizu kwa kisha mataifa kwa sasa hivi Hakuna uwanja mbuna rusi ubodbulis kufikia sasa Hakuna uwanja mbuna rusi ubodbulis kufikia sasa Na hapa bulbulis wapu msikiliza agisi Sinani kama yungu kutuwa bulbulis Wanakuja kumoro kule Atariko Asante sana pale kwenye kita hashtag ya salia Harambee Stars milele Harambee Stars milele hiyo yu hashtag Harambee Stars milele yu andu hashtag Haya Goma ana asa para kipoko amadu lege Anayuwe kachiri Aminyami wa mbunye sasa Fenye mbuko kwa ketu chuzoye kaisi Sama chuchesa yu lege kama masuri yu matari Ana makala yu lichanga yu lakukwane dhe kati Kwa mbunye sasa milele Goki kekile Ha Kwa mbunye sasa milele kwa mbunye sasa milele kwa Ale kadi dengo kumi chasuto kwa sababu pele mbele kabisa. Kwa shuka wolo kwa wajia, pano kushoto kwa yipchimbe wo nyuma. Hapo matumaini yepo. Dakika skelezani kuna katika kisa sasa hivi dakika. Yetati mchezo ni lango bado ni mikavu. Wacha tu tulie mskelezani. Ila kwa kama kipa kwa mpira pia tena shambiki hapa. Hii ya realisti kwamba hii ya realisti tu kwamba kama hivyo sema tayari maana ndio. Hapa ni sheria ya kufuna kesi kuza kuandikia CAF. Nasema amani na kamati nzima ambayo inashughulikia masuala ya mashindano iweze kujibu na kwaje kwamba hawa Komoro wanaweza kuleta idadi kubwa ya washangiliaji katika uwanja huu ndani ya mji wa Morogoro. Nashukuru ngoma sasa Harambee Stars. Kalala. Ameja nyama moja na sikuja kutoka mtafu uta kulipo msisi wa kurungi kidogo kidogo nyuma kile kwa Brazil Castro Rossi bila kutoka mbiki ile mpira kwa shuko ile kwa pande timu ya Komoro. Kutoka rusha vijana hawa Harambee Stars ya Kenya. David Wino Mukala Halina mechi imeanza na kasi ya chini sana msikilizaji. Ni mechi imeanza kwa kasi ya chini kianze kile sisemelo. Atakuwa na rusha. Vizuri David Wino Mukala. Ndio kutoka kwa Zambia. Piga ligi kwa taifa la Zambia. Anarusha kalala. Ndio kwa kile chali yana kwa ile kwa ile pana kwa Komoro. Itakuwa ni kwa ile ile kwa sababu timu ya taifa Komoro. Kumbuka kwa kile basha msikilizaji mtazamaji au la. Milele FM pamoja na Harambee Stars fanpage pale kwenye Facebook na pata matangazo haya mubasha na mimi nita nguvu mpya kaka zema na mimi najikala kaka tatara bana Vincent Vujiri itakuwa kwa lele kule kile kwa kile kwa mambo timu ya taifa Komoro ina huko kwa tini usuri kile za hiyo timu ala chumuli na chumuli ya ngeti wapi na nyanyo na zuri kule pika kile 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 kapa juu ina kwa kwa kile kwa fasi na lina lakini sika kwa kiti kwa Kenya joa mbisi za hiyo hiyo joseph okumu crotch neza mbili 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 kwa mbili kwa kwa mchizaji ayibu timbe masika katika kiki chake na kwa ovyo anakwenda kuchukua na mchizaji ben salim bwina by goalkeeper wa timu hii ya Komoro anayasa kwa kutu ni wake abdu na chum abdu na chum anamuru siya pato wake pale mchizaji bwina joseph anayishkuzuru ulika kabisa kwa kwa kasi mbaka kwa Kasim Dahoma, Kasim Dahoma, anapiga gao ya ndefu kana yona kadudu wiga kuja ichukua bila kwa vizuri. Angalia tambalizo hapa kwa kipa huyo. Ambaye tutaweza kusema kwamba alirejea upya, yani ni kuna kitu kipya. Katika mataifa ya Mr. Yani kama lesaje mpya vile, anakuja El Comasero. Anajaribu kupiga shilingi na kataa alafu anakubali. Anapiga kiki sumuri, anatata, anakata kwa sasa. Hapa ni wengi ngumba kwa kushukuru kitu kwa Kenya. Anarusha kaka kabisa kwa kisoro. Abelijaru ni sof, ayanza nyuma kiasi kutafuta Kasim Dahoma, Kasim Dahoma, ayanza kutafuta mdezani la mbawa kia Abdul Najim, Abdul Najim, ayanza kutafuta Kasim Dahoma, pimbeza suri kwa kila yibu tena, atukua pari kati kati sasa Kasim Dahoma, jisik mbuna mbili mbungu, Kasim Dahoma, Kasim Dahoma, anamazia na hodawa kwa kibila shaka pari wete Abdul Najim, Abdul Najim, anipiga hudu tole kwa kumbi beli Yusuf, Benjala ni Yusuf, ayanza kwa kapteni wake, Abdul Najim, anapiga kilele wa Komoro sasa, ayanza pari kati kati, fari,
Rafid Abdullahi, Rafid Abdullahi Leo. Yes, nambari 13 kwa mzozi huyo. Yes, nambari 13 kwa mzozi. Mpezetaji huyo ilikana kama Rafid Abdullahi. Takwa ni ngoma ya kurusha. Sikilizaji, hawa ni mashabiki. Hawa ni mashabiki wa timu ya taifa ya Komoro. Kipindi cha kwanza katika uwanja mchango wa Maluzini, mtazamaji na msikilizaji ndani ya Itapaya ya Milele FM. Kufahamisha tu kwamba kuhusu taifa hili la Komoro ni kwamba wanasimama katika nafasi ya 132 msimamo wa FIFA. Ni timu ambayo ilicheza mchezo wake wa kwanza kwa taifa mwaka wa 79 na walicheza dhidi ya Mauritius na kupigwa magoli matatu kwa bila. Kiukweli ni kwamba hawa vijana na wa Komoro waliingia ndani ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF mwaka 2003 kaingia FIFA mwaka 2005 na kazi nzima. Ni taifa ambalo msikilizaji ukiweza mzigo miongoni mwa taifa ambalo ndio kwanza sasa hivi imeanza kukua katika mchezo wa soka. Unaweza kulitaja ya taifa hili la Komoro msikilizaji, taifa ambalo tunazungumzia ligi ya kwake itetea mbana, iko na timu kumi pekee yake, iko na timu kumi na hizi timu kumi zimegawanywa katika makundi matatu. Zimegawanywa katika kundi la Mwali, kundi la Nsulani na kundi la Ngasiga. Kwa hiyo kila bingwa katika upande wa Mwali, upande wa Nsulani, upande wa Ngasiga wanakuwa wanacheza kama tournament kutoka pande zote tatu. Atakayeshinda kwenye hiyo tournament ya timu tatu, yeye ndiye atatangazwa kuwa bingwa wa ligi ya Premier hapa Komoro. Sasa hivi msikilize wa taje ni timu ya Futumboli FC kutoka upande wa Mali. Kwa hivyo ni taifa ambalo kizungumza masuala ya sport, ndio nikasema kwamba lipo chini na lakini hili linakutana na taifa la Kenya katika mechi ya kufuzu kwa AFCON makala yajayo. Anza tani wa kabisa kupanda mandela Bayern Mandela kwa Joseph Fukumo. Joseph Fukumo katikati wanashikana sasa na Mr. Kenya kwa kifiki tambulio wa nyama. Anageuza mtu kwanza sasa. Anashangilia wanyama hapa msikilizaji na mtazamaji au la. Anakuwa vizuri kabisa sasa mchezaji au katika takata Komoro huko. Rafiki tuna Abdullahi. Inaanza kwa nzuri. Anakuja na Faisal Kwar. Faisal Kwar. Faisal Kwar. Faisal Kwar anakata masero. Anashikwa sasa kwa mando wa Kenya na kuleta stasi kwa mbezo ya Kenya. Kenya anageuza kwanza ya Kenya, anageuza pili pale katika kati kumtafuta sasa mali kule kwa kucheza sasa sasa kama pale katika kati ndio kwa Kenya anacheza vizuri kabisa pale kwa Fidona Abdullahi. Rafiki Abdullahi Benjalo Yusuf ndio makiasi dakika mchele sasa sekio kwa mwalimu kwa kama mtaji yetu hapa dakika ni ya 8 ni ngapi si mchezo hadi mambo ya kafu hatari kule kwa kata kama sero ageuza mtu Eko Marcelo anaipiga moja ndio sasa ni kwa kushukuru kwa kwanza sasa kikija Jacob Bustoli kocha wa Mstars msikilizaji sawa mtazamaji yupo amesimama tu jishika kama kimbo akiangalia mambo ya kule na ndio kwa mpira kurushwa anarusha Benjalo Yusuf anakipinda kama pindo samana kiarusha kule akataka ile kupiga kupiga pole kwa tani ana kuja msema kwa kapteni na jini Abdullahi Najim anaingusa kwa kikishwa ila anguka kwa kimbo wake mchezaji masuri nyuma ya kusitia anaanza kuzuri sasa Benjalo Yusuf anaona ishara ya mbonjo cha Faiz Mutwar pale katika kati kumtafuta Faridun Abdullahi anaweza kati na wakati wa Najim Abdullahi Najim jezi nambari 6 mgongoni kwa Abdullahi Najim huyo anaangalia yake wa kucheza kambo ya USC Matengasi kwa Ufaransa sasa anashukana sasa Abdullahi Najim anabigeza sasa moja na kubali pale katika kati kwa kata Kenya anakuja usuri kwa mtikio kutoka kwa Masaka kwa Joseph Okomo amekitiga usafi cheza pale vizuri katika kati cheza na magari hapa chochote mmoja Omolo anamwona wanyama anapiga tenga moja kwa sasa mtanyoosha mpoko anaanza sasa nyuma kwa Mandela cheza kwa mtafuta Kalaba David Owino anaangalia mtoto wapi anayebwa usuri pale kushoka kwa mtafuta pale katika kati mtu anapotea wanaanza upya nyuma magari hapa basi za kwanza nyuma hizi nyuma kwa toto Brian Mandela ananyanyua moja ndefu kabisa Benjalo Yusuf anamacha goalkeeper wake Ben Salim Boina huyo anaangalia uweze kuianza wapi anaanza kumtafuta Faridun Abdullahi anavuta nyuradi Faridun Abdullahi anaangalia weke wapi anza kule lakini wanakataa nyuma uzuri kabisa ukomo anaangalia guse wapi katikati ya duara anacheza uzuri basi kisigo safi wanakuja Kenya hatari kule ama gala poteza mapasi hatari kule ama gari takata Ben Salim Boina
piga potele pote anapala juu kalaba anaskoa mtu mambo nasema tuelekea shughuli kaka zima anakuja zori Joseph Ibrahim Joseph Ibrahim anaanza kalaba juu kipa akarudi Origi bila kusimamisha anapiga moja katikati ya duara kichwa cha mparazo anachukua sasa Kasim Abdahoma anaanza kumtana mdogo ile sasa Benjamin Joseph kwake Faiz Mutwar anageuza wanyama akataa wanyama Faiz Mutwar bado kuna ngoma alianza kumtafuta Rafid Abdullah kwake Abdul Najim katikati ya duara uwanja ni wa Manuseni hii ni soka santima ndani ya Milele FM vilevile kwenye Harambee Stars Facebook page hashtag pale kwenye Twitter Harambee Stars Milele tunaitumia anajibu kwa kichwa nzuri kabisa Benjamin Joseph tena kumtafuta Mutwar lakini ndio goal kick mamuzi anasema kikweli kaka sema hawa vijana wa Komoro wanacheza kwa kutisha zaidi na wanacheza kwa mpangilio ukiangalia mara nyingi zaidi wanakuja upande wa Eric Marcelo Oba na hapa kocha Jacob Gossi mlitabiri kwamba aweze kupanga safu yake ya ulinzi vizuri hali kadhalika safu yake katikati kama atasema kwamba kama atasema kwamba Lawrence Juma angalau rejee nyuma kuweza kusaidia ile defense itakuwa ni afadhali ama Victor Mgudu wa nyama arejee nyuma ili kuweza kuisaidia defense maana ukiangalia mipira nyingi inapigwa hapa kwenye mchezaji Eric Ouma Marcelo inaweza kuwa ni hatari sana katika timu ya taifa ya soka haya katikati duara anagusa vizuri kabisa pale mara kuja lakini ngome inapoteza mwelekeo mageka nje ile kama skuma moja nzuri kule kinapotea dakika hizi kwa mujibu wa kronometa yetu kutoka uwanja wa Maluzini hapa dakika ni ya 13 ya mchezo wanaanza sasa Komoro huko nyuma pale katikati ya duara Rafidoni Abdullahi alianza kumtafuta Benjamin Yusuf alianza nyuma kumtafuta kuna vile Kasim Abdahoma anamuona vizuri kabisa Rafidoni Abdullahi anaangalia wiki wapi anafuta nyumbani naye anaanza kumtafuta pale Kasim Abdahoma anaipiga wanapoteza wanakataa wanachukua tena sasa Komoro anaangalia wiki wapi pewa Benjamin Yusuf wanakataa Harambee Stars ya Kenya wanakuja na sasa Yusuf na Faiz Mutwar wanapoteza chukua pale katikati Abdullahi kwenye kidari kataa mchezaji anapiga kile watu wakataa wanyama anaingia vizuri kabisa mchana kupitia kushoto ameenda kulia wanakataa hatari katika mambo ya Kenya kule batiza mchezaji wa lakini tayari kibila kiko juu wanajipanga kwelikweli vijana wa Komoro ukisikiliza mashabiki hapa wanaanikisa kwelikweli katika uwanja huu na wanashambulia kiukweli vijana wa timu ya taifa Komoro hapa lazima kakasema kama alikuwa amepanga njama kushambulia kocha huyu Gossi Mulee lazima angalie makaratasi yake kwa sababu gani ubavu wa kushoto anakuja vizuri ubavu wa kulia anakuja vizuri na hapa katikati kuna mchezaji huyu anajulikana kama El Fardo Ben Mohamed huyu mchezaji ambaye kiukweli lazima atunzwe vizuri kabisa manake ni mchezaji ambaye anajibikia klabu ya Red Star Belgrade nchini Serbia ameshinda taji la ligi ya Serbia mara tatu na kwa hivyo ni mchezaji Harambee Stars Milele Santa Sara Steven J Bibi Martha de Macklin kama kawaida sehemu kundari itakuwa ni kona ile kulingetwa kama sijakosa na Ayub Timbe goalkeeper huyo Ben Salim Boina anapanga vijana wa kwake Ayub Timbe anaangalia uweze kulingeta wapi vuta kasema lengeta kule piga kichwa kile kinapotea anakuja vile vile kalaba bado David Owino alionyesha pale kwenye kile mchana nao mauzo anasema nini goalkeeper kile haya dakika hii ikakatika dakika 17 ya mchezo kutoka uwanja wa Maluzili Moroni Komoro 0 Kenya 0 takaba na Vincent Foyo fanya kama tulivyofanya mwaka 1999 tukiwa maeneo Addis Ababa Ethiopia ilikuwa shughuli pevu kabisa Addis Ababa Ethiopia. Mimi na kaka sema tulikuwa tumempeleka kijana kwa jina Said Ibrahim kwenda kumtafuta mwanawali wa Ethiopia lakini mahari ya kutosha kwa hiyo tulilazimishwa kurejea Nairobi kujaza. Leo tuko Moroni Komoro mtazamaji na msikilizaji ndani ya Idhaa ya Milele FM anakuja kuchukua ngoma jezi namba 15 upande wa timu hii ya Komoro jukana kama Benjamin Yusuf anagawa nyuma kabisa jezi namba 12 atakuwa anapata mchezaji huyo Kasim Mdahoma pembeni kwenda kwake mchezaji ambaye Yusuf Ibrahim anacheza maridadi kabisa Ayub Timbe lakini anapoteza ngoma wanachukua tena vijana wa Komoro wanavalia jezi ya kijani kibichi msikilizaji nambari zile zimeandikwa na rangi ya njano anachukua Johana Omolo anamwekea mchezaji Masud Choka Juma anajihasa kwake Cliff Nyakia lakini anazuia mabeki wa timu hii ya Komoro
wanazuia mabeki yote vya Komoro. Jezi nambari 8 anaingia Ahmed Mugni, anaweka mbele kabisa Rafidila Abdullah. Rafidila Abdullah, jezi nambari 20 Faiz Mutara kwenye kisanduku. Faiz Mutara anazidiwa maarifa mchezaji huyu Eric Marcelo Uma anajaribu kumtafuta Eric mchezaji mtu wanyama, lakini anamkosa. Anachukua jezi nambari 13 anajaza kule pembeni. Jezi nambari 15 Benjaludi Yusuf anaweka kosi maji inatolewa na Brian Young Mandela. Pressure msikilizaji katika mlango wa Kenya. Mwamuzi anapima ikabu kuelekeza katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro. Mwamuzi kutokea taifa la Uhabeshi huyu msikilizaji, ndani ya jiji hili la Moroni, taifa la Komoro. Taifa ambalo kiukweli tukatembea habari zipo kwamba taifa zima hili la Komoro lina hospitali moja. Taifa zima lina hospitali moja. Lakini cha kushangaza ni kwamba wenyeji wakipimwa COVID hapa wanapata matokeo baada ya siku tatu, siku nne hivi. Alafu sasa wakipimwa baada ya masaa matatu. Haya, anachukua mchezaji Brian Young Mandela. Young Mandela anaichota maridadi kabisa kwake Marcelo Otieno Uma. Mpira unatoka, mwamuzi anasema upeleke katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro. Mpira unapelekwa katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro. Tunavyozungumza kipindi cha kwanza hiki, sio Kenya wala Komoro ambao wameweza kuona lango la mwingine. Hii ni Milele FM na tunatangaza moja kwa moja kutoka Komoro. Sauti pia unaipata ndani ya mtandao wa Facebook, iko na ukurasa wa timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Anachukua coach huyu ni Joseph Okumu, mchezaji wa zamani wa Chemelili Sugar. Anaingia Lawrence Juma anafanya maziara, anapata toll mchezaji coach, anaweka pembeni kwenda kutoka Ayub Timbe, anacheza kwa kichwa, mpira unatoka, anakubali nusu ya shari kuliko shari kamili. Mchezaji namba 12 anajulikana kama Kasim Mdahoma, mchezaji ambaye ni mwepesi kweli kweli, anawajibikia klabu ya Lyon. Hapo awali alikuwa anawajibikia klabu ya Lyon nchini Ufaransa. Wachezaji wengi timu hii ya Komoro wamezaliwa maeneo ya Ufaransa. Msikilizaji, anaingia Cliff Mandela Nyakea, anajaribu kuweka kisigino, lakini wapi, anaingia Johana Omolo anaweka pressure, lakini kipenga cha mwamuzi utafikiri ni peremende, kinasalia mdomoni tu, kinalia kuashiria kwamba ni ikabu kuelekeza katika mlango wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Ikabu kuelekeza katika mlango wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Hii ni Kenya dhidi ya Komoro. Tunakutangazia moja kwa moja kutoka Moroni, Komoro. Mie ni Tataba na Vincent Foyo. Ubavu wa kushoto ni Kaka Zema, mpiga ambaye hadi kufikia sasa hana mpinzani nje na taifa la Kenya. Nimeshangaa kwamba huyu ana mashemeji hapo Komoro. Na mshangaa sana huyu Kaka Zema. Haya, Lawrence Juma. Tufunyakea Mandere anajaribu kubadilisha mawimbi, lakini wapi, anachelewa. Anakuja kuchukua sasa mchezaji Ahmed Mugni anawekewa tena kwenye kisigino. Ahmed Mugni anajaza yule tulimzungumzia Al-Farouq bin Mohamed, msikilizaji, yule tuliyemzungumzia Al-Farouq bin Mohamed. Na unaposikia kelele hizo ni kwamba kama tulivyosema uwanja umejaa mashabiki wa Komoro wananyanyuliwa hapa. Dakika 21, Al-Farouq bin Mohamed, mchezaji ambaye ni mzuri kabisa, chezea klabu ya Red Star Belgrade. Al-Farouq bin Mohamed anawaweka wenyeji Komoro kifua mbele. Komoro moja, Kenya sufuri. Kicha kizuri, golikipa Rorigi, jaribu kwenda kulia kushoto, ubavu wavu katikiswa ndani yake. Komoro moja, Kenya sufuri. Komoro moja, Kenya sufuri. Mpira ambao ulimchanganya kiukweli kipa Arnold Rorigi. Mchezaji ambaye tumemzungumzia, mchezaji Al-Farouq bin Mohamed, miaka 31, msikilizaji, anakuja kuchezea timu yake ya taifa kwa mara ya 23 leo hii. Ni mchezaji ambaye amefunga magoli mengi katika timu hii ya taifa. Leo hii anafunga goli lake la 10 akivalia uzi wa timu ya taifa ya Komoro. Anaingia huyu ni Johana Omolo, msikilizaji, refari kutoka Uhabesha, anapuliza kipenga kwamba ngoma ilekeze katika mlango wa timu hii. Ngoma ilekeze katika mlango wa timu hii ya Komoro. Inakuwa ni kabu kuelekeza katika mlango wa Komoro. Anachukua Victor Nyama, anaijaza juu kwa juu kwake Ayub Timbe Masika, anachukua ngoma. Ayub Timbe Masika anachekechwa kwanza, ya pili pembeni kule, kisha wanaondoa kona, msikilizaji, vijana wa Komoro. Hapa ni kuhesabu sekunde baada ya sekunde, msikilizaji,
sekundi baada ya sekundi. Manake sasa ameweza kutega kitandawili mchezaji huyu kwa jina El Fadu Ben Mohamed, anajibikia klabu ya Red Star Belgrade kule Serbia. Anakuja tena mchezaji Cliff Mandela Nyakea. Nyakea piga fataka lakini na kwa nguvu, anakimbilia kocha na toa nuksi kielekea katika mlango wa timu ya taifa ya Kenya. Ilikuwa ni mchezaji Marcelo Uma. Kipindi cha kwanza Kenya 0 Komoro goli moja, msikilizaji, Kenya 0 Komoro goli moja. Iwapo Komoro atapata ushindi hapa, watakuwa naeka goli moja katika finali za taifa bingwa barani Afrika ambazo zinaendelea Cameroon Januari na Februari mwaka 2022. Hawajawahi kabisa kushiriki katika kipute hicho, msikilizaji, ikilinganishwa na Kenya ambao wanatafuta tiketi ya kushiriki AFCON kwa mara ya saba. Kama nilivyokueleza, hawa vijana wa Komoro ni timu ambayo iliweza kuzinduliwa ama kuasisiwa mwaka wa 79 na ikasajiliwa rasmi kuingia ndani ya shirikisho la soka barani Afrika mwaka 2003 na ikakuwa mwanachama wa FIFA mwaka 2005. Anaingia mwaka 2005 ndio anaingia jezi namba 15, arusha maridadi kabisa, Benjamin Yusuf. Mwamuzi anapuliza kipenga kutoka Ethiopia, anajulikana kama Bamlik Tesema Uliesa. Mwamuzi ambaye ni mtaalamu katika masuala ya kufanya utafiti wa kimatibabu, yani medical researcher, ambaye pia ni mwana sosiolojia huyo, Bamlak Tesema Uyesa kutoka Ethiopia. Haya, asante sana Brano tu alikuwa Nairobi, nasema uko ndani. Anachachawizwa mchezaji huyu ni Tego Jambo Owino Kalaban. Mpira unatoka na kwa faida kwa timu ya taifa ya vijana wa Komoro, msikilizaji. Timu ya taifa ya Komoro, msikilizaji, inakwenda kurusha mpira sasa. Ni mchezaji ambaye anarusha, anajulikana kama Rafidila Abdulan, anamwekea Ahmed Mogni katika ile kiwanja cha kwani Benjamin Yusuf. Inawekwa mbele kabisa kwenye ubavu wa kushoto ya Yasin Burane. Yasin Burane anapata ngoma sasa, Ahmed Mogni. Ahmed Mogni cheke cha kwanza, mchezaji mwepesi kweli kweli kwenye pembe za chaki kule, anaregesha nyuma kwake Rafidila Abdulan. Rafidila Abdulan anaweka nyuma kwake Yasin Abdala. Yasin Abdala hatari, lakini anamotea vijana wa Komoro. Vijana wepesi kweli kweli, nzuri sana katika mipira ya mbali, mipira ya kuvizia na chenga chenga zile za mauli. Kuna lazima pale Brian Mandela, Joseph Okumo wawe makini sana, kwa sababu ukiangalia pale kwa shoti ya Eric Mamaselo ni kana kwamba ashalemewa na kasi ya Faiz Mutware. Kwa hivyo hapa lazima wawe makini sana vile vile kuweza kumwangalia kwa makini zaidi Alfonso Ben Muhammad. Nikiwa kocha hapa kakasema na vunja winga moja na vunja wingi moja, kwa namna kwamba nitoe kwa mfano kama mchezaji anachukua mchezaji ambaye Masud Juma, lakini mwamuzi anasema ikabu. Mimi nikilikuwa kocha kakasema naangalia mchezo kwamba ni mgumu na mabeki wangu wanazidiwa, naweza kuvunja wingi moja nimlete beki. Kwa namna hii naweza nikasema kwamba Marcelo hapa kidogo anazidiwa nguvu kweli kweli na wachezaji wao warefu, na ukiangalia misuli yao ni tingija kweli kweli, namleta mchezaji huyu anajulikana kama David Owino Messi, kwamba wanaweza kushirikiana kukaba na kushambulia, kukaba na kushambulia. Mimi naweza nikamleta mchezaji David Owino Messi, mchezaji ambaye amehamia klabu ya Bandari kutokea klabu ya vijana wa Mathare United. Anaingia mchezaji Aibu Timbe. Aibu Timbe anapata shughuli, mpira unatoka na elekeza katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro. Dakika msikilizaji inazidi kuyoma, kipindi cha kwanza hiki si ya Kenya 0 vijana wa Komoro goli moja. Hii ni Milele FM Soka Santima, moja kwa moja kutoka katika uwanja huu wa Maluzini Komoro. Mchezo unaopata vile vile moja kwa moja katika mtandao wa Facebook, mtandao wa Harambee Stars. Mpira unapelekwa katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro. Mpira unapelekwa katika mlango wa timu ya taifa ya Komoro ikiwa ni kabu. Mwamuzi Bamlek huyo anamwambia Ayub Timbe, jamani, songesha mpira nyuma, songesha mpira nyuma, songesha mpira nyuma. Ameweka mtimtim mfano wa rasta mchezaji huyu Ayub Timbe Masika, kijana kutokea maeneo ya Kaongware Muslim. Ayub Timbe Masika anakuja kuchenga kupiga ikabu sasa. Ayub Timbe Masika anajaza katika kisanduku cha Komoro. Hatari, hatari, anapata Marcelo anajaribu kuweka cross lakini na kombo. Eric Marcelo Uma, mchezaji ambaye kiukweli ana juhudi za mchwa, ni mchezaji ambaye ni punda kweli kweli kwa timu ya taifa. Mimi daima namkubali, na ukiangalia tathmini katika michezo iliyopita ya AFCON nchini Misri, kwa mtazamo wangu mchezaji Eric Marcelo Uma ndio mchezaji ambaye kwa viwango aliweza kuonesha juhudi zaidi. Anakuja sasa Salim Ben Boy, na mchezaji wa Matig nchini Ufaransa, hiyo ni klabu
anakwenda kucheza ikabu ya mpira wa goalkick hiyo, akiwa anavalia jezi nyekundu kabisa mchezaji huyo Salim Ben Boina ni goalkeeper, kwa hivyo anavalia jezi tofauti kabisa na vijana wa timu hii ya Komoro ambao wanavalia jezi ya kijani kibichi. Anachukua Victor Nyama anagawa kwake mchezaji ambaye ni Joseph Croch Okumu, babake kocha huyu au ya majibikia klabu ya Chimelele Sugar. Anachukua Ayubu Timbe, anachekecha kwanza, anaingia Johanna Omolo anakubali kwenda chini, mamuzi anafagia tukio hili mbiano ya mbao. Anakuja jezi namba 18 katika mlango wa timu ya taifa Kenya, Mogni anajaribu kuchota lakini na kwa mbumi inatoka nje. Mamuzi anapima goal kick kuelekeza katika mlango wa timu hii ya vijana wa Komoro. Wanakosa huduma zake mchezaji Yusuf Mchangama, mchezaji ameweza kusonga ule la pekee la upande wa Komoro siku ya Jumatano katika uwanja wa Kasarani kabla goli kuweza kusawazishwa na wa Kenya, mchezaji ambaye baada ya hapo akaweza kufanya ile tabia ambayo naweza nikasema kwamba haionyeshi tabia nzuri kwa mchezaji, basi akaambishwa kadi nyekundu na mwamuzi kutoka taifa la Libya kama sijakosea katika mechi iliyopita mtazi. Kwa hivyo hapa leo hii naweza nikasema hawa wanamkosa ndio, lakini naweza nikasema kwamba pengo lake limezibwa vizuri sana na kina Faiz Mutwara. Asante sana Mesha Kisenge, ukiwa Nairobi unafuatilia matangazo haya moja kwa moja katika kurasa wa Facebook, hali kadhalika ndani ya Milele FM. Anachukua kipa huyo anajulikana kama Ben Salim Boina, anaweka rojoroji lakini anapata mchezaji Ayubu Timbe Masika, anaweka pembeni kwake mchezaji Marcelo, katika himaya ya vijana wa timu ya Komoro, anamwekea Brian Young Mandela, anashika cha kwanza ndani ya mduara katikati, piga fataki, lakini anapata goalkeeper Ben Salim Boina. Msikilizaji, piga fataki, kimo cha nguruwe wa wiki sita, kimo cha nguruwe wiki sita. Msikilizaji, alipiga fataki mchezaji Brian Young Mandela, mchezaji mwenye umri wa miaka 26, amekuwa klabu ya Santos, klabu ya Coast Rangers, klabu ya Tusker, sasa hivi amehamia klabu ya Mamelodi Sundowns, mabingwa wa Afrika Kusini, baada ya kuitaliki klabu ya Maritzburg United mwezi Julai mwaka uliopita. Baada tu ya finali za taifa bingwa barani Afrika nchini Misri, anachechemea na hoda Victor Wanyama, kama kwamba kiukweli amekwatuliwa na ni sherehe kwa vijana wa timu ama mashabiki wa Komoro wanashangilia kweli kweli kujeruhiwa kwa Victor Wanyama. Wachezaji wako chini tisa sasa, 10 uwanjani, hatari katika mlango, gaga, anachukua tena jezi namba 18 Yasin Burane, anagawa kwa kimchezaji Rafidile Abdullah, anaweka kwenye kisanduku cha Kenya. Jezi namba 21 ni mchezaji Alfadhil Ben Mohamed, hatari katika mlango wa Kenya, inapigwa chini kwa chini, itakuwa inaondolewa nuksi ile katika mlango wa Harambee Stars. Mwamuzi msaidizi Musie Kindie anapatia kibendera chake kazi kuashiria kwamba mchezaji Said Bakari alikuwa ameotea katika mlango wa timu ya taifa ya Kenya. Matangazo moja kwa moja kutoka hapa Moroni. Msikilizaji, matangazo moja kwa moja kutoka hapa Moroni. Asante sana Simon producer Mwadhi anasema naye anafuatilia matangazo. Asante sana pia Amos Abuga, naye pia anafuatilia ngoma. Anachukua mchezaji ambaye sasa ni Masul Juma, anajaribu kumwekea Nyakea lakini anaweka mpira mrefu kabisa unatoka nje. Nyakea anamuuliza jamani, mbona huyu kupima pima kidogo sio nyingi, manake Masul Juma aliweka pasi kubwa ambayo inamzidi Cliff Nyakea, ambapo Kenya anapoteza ngoma. Anachukua Johanna Omolo, apiga fataki lakini kwa mbovu, anakimbilia sasa Lawrence Juma, apiga fataki lakini kwa chini, lakini natoka tena, mwamuzi atakuwa anapima goal kick kuelekeza katika mlango wa timu hii ya vijana wa Kenya. Yote pamoja, hii ni Milele FM, hii ni Soka Santima, mchezo unaangalia pia kwenye mtandao wa Facebook ndani ya ukurasa wa Harambee Stars. Nizungumzie kocha huyu wa timu ya taifa ya Komoro, anajulikana kama Amir Abdou, kocha mwenye umri wa miaka 48, ni kocha ambaye alizaliwa katika mji wa Marseille nchini Ufaransa, na kibarua cha kuifunza timu ya Komoro alianza Januari mwaka 2014, na juzi amesaini mkataba mpya tu kuweza kuendelea kuifunza timu hii ya Komoro, inajulikana kama Amir Abdou, kocha wa Komoro. Jezi namba 13 Rafidile Abdullah,
Rafidile Abdullah. Si kwamba ni Somalia hii, ila ni Komoro msikilizaji. Anachukua ngoma sasa kapteni ambaye ni Abdul Jimmy na Jim. Abdul Jimmy na Jim kwa Rafidile Abdullah. Rafidile Abdullah, Rafidile Abdullah anaiweka pembeni sasa kwa mchezaji huyu Kasim Dahoma. Kasim Dahoma anaweka juu kwa juu, cheza kisigino maridadi kabisa. Faiz Matar, Faiz Matar kwa 15 mgongoni Yusuf Benjelud. Hatari katika mlango wa Kenya, hatari katika mlango wa Kenya. Mwamuzi anapima goal kana anapima ikabu kuelekeza katika mlango wa timu ya taifa ya vijana wa Komoro msikilizaji. Asante sana nyote ambao mnazidi kutegea. Asante sana nyote ambao mnazidi kusikiliza. Hii ni Milele FM. Hii ni Milele FM msikilizaji. Haya, tuangalie itakuwa namna gani, tuangalie itakuwa vipi. Tuangalie itakuwa vipi, faida kwa Kenya ama faida kwa Komoro, ama hasara kwa Kenya, faida kwa Komoro, ama hasara kwa vijana wa Komoro, faida kwa Kenya. Kuna kosa mawasiliano pale kati ya mchezaji Kilifina Kia na mchezaji David Wino Kalaba, na hicho ndicho kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kitakuwa ni hatari kwa timu ya taifa Harambee Stars ya Kenya, kwa sababu tayari tunaona kwamba David Wino Kalaba amelemewa upande wa kulia na huku upande wa kushoto Marcelo pia naye amelemewa. Kwa hivyo hapa ni kusema nini, kusema kama alivyosema tetea bana pale awali kwamba coach Jacob Simulete tayari nafaa kuwa najua kwamba nafanya nini. Wingbacks wangu wote tayari washalemewa. Cha msingi ni kufanyaje? Ni kwa kuvunja wing moja, cheze mabeki ambao watakuwa na uwezo vile vile, wachezaji ambao wana uwezo kurudi nyuma sana kuweza kuwasaidia madefender wanne ambao wanacheza kwa pala timu ya taifa ya Kenya. Lakini pia kaka Zema, nikiweza kusoma mchezo nafikiri kwamba Kenya tumeingia katika mchezo wa Komoro. Komoro wanapopata mchezo wanacheza kwa kasi sana, ambapo sisi pia tunahitaji kuweza kuabsorb ile kasi kazi ya Komoro, kwa sababu tukipata mpira tunajaribu kuupoteza, tunaupoteza haraka haraka. Kwa sababu gani? Pia sisi tuna haraka ya mpira, ndio tunataka kufunga, lakini tumeingia katika mchezo wa Komoro. Anaingia Johanna Omolo, lakini goalkeeper Ben Salim Boina anakwenda kupata ngoma hiyo. Niseme kwamba mchezaji yule David Owino Messi ni mchezaji ambaye amehamia KCB kutoka klabu ya Mathare United. David Owino Messi anajulikana kama David Owino Messi Amburu, ni mchezaji ambaye amehamia klabu ya KCB kutoka klabu ya Mathare United. Anachukua coach kwake mchezaji Lawrence Juma, anachukua tena coach, anafanya masihara, anapata Arnold Origi msikilizaji. Anapata Arnold Origi kwake mchezaji coach. Huyu ni Joseph Okumu, Victor Nyama anamwekea mchezaji Lawrence Juma. Lawrence Juma anaipakua kwake Ayub Timbe, lakini anachelewa, anachelewa kwa kichwa mchezaji ambaye ni Benjamin Yusuf. Anaingia tena Ayub Timbe anaangalia chele vipi, anajaribu kupenyeza lakini anakaba kwelikweli, anapangua shughuli zile. Jezi namba 13 Rafidile Abdullah. Kipindi cha kwanza Kenya 0 vijana wa Komoro goli moja. Joto linapanda kweli kweli. Nadhani pale kwa badiliko ya Jacob Ghost maleza kwa linafanyika. Ndio. Kuna badiliko litakuwa linafanyika msikilizaji, kwa sababu nikichungulia pana tayari kuna ile alama inapewa mwamuzi wa 4 kuweza kuangalia nani ambaye atakuwa anatoka, nani ambaye atakuwa anaingia. Naona kama ni Kenneth Mugula. Wanakuja Kenya kule, hatari katika lango la Komoro kule. Dakika 35 ya mchezo. Anaweka kimiani Kisnyakea, weka kimiani baada ya madefenda wa Komoro kujizuia, kuchanganyikiwa. Kenya goli moja, Komoro goli moja. Anajulikana kama Cliff Nyakea Mandere, miaka 25 msikilizaji, mwanafunzi wa zamani wa St. Charles Lwanga Gesero. Anafunga goli lake la pili akivalia jezi ya timu ya taifa ya Kenya msikilizaji. Mechi yake ya 10 hii kama sijakosea, Cliff Nyakea anakuja kufungia Harambee Stars goli muhimu kabisa, goli la kuiweka tena kwenye mchezo. Na wakati huo Kenneth Mguna atakuwa anarejea katika anaingia katika mchezo kuweza kuhakikisha kwamba Kenya inakuwa na ufundi katika kiungo cha kati. Kakazema, haya shughuli ni pevu hii. Naona hapa nabia takona faraji ya sambari 20 Kenneth Mugona. Ndiyo. Inalengia cha moja ndifa kini piga hofyo kabisa. Aridaka Amir Abdullahi, kocha huyu wa timu ya taifa ya Komoro. Uwanja na nyama. Uwanja kidogo msikilizaji. Uwanja kidogo unatulia. Uwanja kidogo unatulia hapa. Anachukua ngoma sasa Benjamin Yusuf. Kenya moja Komoro moja. Anakataa katakata nyuma kabisa mchezaji Ibrahim Mandela. Alipiga moja ndefu, anapaa juu ya Shomolo katikati ya duara. Wanaanza Kenya sasa, inaanza nzuri pale kutafuta mchezaji nyuma kule Kalaba. David Wino Kalaba anaangalia uweze kuweka wapi kitu kile. Lengetwa hatari kwa ndo sukuma na kataa kapteni huko pande ya timu ya Komoro na Jim.
wanajua vizuri kabisa pale mchezaji huyo nakula na Yasir Burhani. Yasir Burhani anamwaza Said Bakari, Said Bakari, Ahmed Mogli, Ahmed Mogli, Said Bakari, Said Bakari, Rafidhoni Abdullahi. Kumbuka ni moja moja msikilizaji, kumbuka magoli moja moja, Komoro moja Kenya moja. Inaanza ngoma kutafuta mchezaji sasa, Benjamin Yusuf pale katikati, akata Wanyama, anakoja Mochar, anamgeresha Wanyama. Mochar bado anaanza nyuma kabisa kumtafuta Kasim Gahoma, anaanza kwake sasa Said Bakari, Said Bakari, Said Bakari, Said Bakari, anamwachia mchezaji vizuri Kasim Gahoma, pembezoni kushoto. Said Bakari sasa letwa nyuma kwa Faridun Abdullahi, Faridun Abdullahi, ama Faridun Abdullahi, ndio anapiga moja ndefu Masela na yona macho kwa kipa yake anayorege moja moja hapa. Sante sana Rufus the technician, pamoja na Eliud wote wanasema wako ndani. Rufus asante sana kwa ndani ya soka Santima. Tambua sana tabu, tambua sana Gladys Naitori akiwa pale na nyoki, mpe salamu zetu. Sante sana. Inalegea tu moja ndefu, inakuwa ya kupotea ile. Chukua goalkeeper huko, Ben Salim Boina, Ben Salim Boina. Haya, anachukua sasa na hodha huko Abdul Najim, Abdul Najim. Uwanja kidogo msikilizaji hapa ilishako msima tose, walio ujaza kidogo na shiko na haja ndogo pakwenda kujisaidia hawana. Anacheza pale sasa mchezaji Kasim Abdahoma, hatari kule na kuja Arden Idaka Ngoma ile uligi. Asante sana wote ambao mnazidi kusema nasi ndani ya soka Santima, hali kadhalika ukurasa wa Facebook wa timu ya taifa Harambee Stars. Tuko moja kwa moja hapa katika jiji la Moroni, taifa la Komoro. Hapo na afoni moja kakasema, kama tulivyosema, alama tatu kwa timu ya Kenya. Afoni hiyo tu ukiwa Mkenya, afoni moja tu hapa. Anagusa kwa kichwa vizuri kabisa pale Kasim Abdahoma, ngoma ya magikani kutoka ni mpira kurusha kuelekezwa Komoro. Asante sana Nelson Kawawa. Anasema yuko ndani. Salamu za kutoka Totoro Farige. Na anasema anafadhili matangazo haya, anasema mtu heshima sisi watu wa Nyamira Express angalau. Haya, chukua ngoma Masero. Jaribu kumtanga kali mwamuzi na Yona. Anasema ni kama ikabu wanafoka mashabiki hapa, alikuwa ameingiliwa vibaya kabisa Joshua Molo na mchezaji huyo mwite Kasim Abdahoma. Ndio. Mwamuzi anaashiria kwa kupiga ikabu kuelekea bango timu taifa. Ya Komoro. Salamu zako kutoka mtoto mmoja mzuri anayekana kama mwana mkuu. Mtoto mzuri anayekana kama mwana mkuu amekusalimia sana mtoto mkomoro. Sema tu bahata la bahata la kimataifa. Amba zamani. Zamani. Yaani wangu siku hizi. Bahata la kimataifa. Wewe tukulia. Haya. Hii ni soka Santima. Anapiga vizuri kabisa Ayub Timbe. Ananyanyua kule. Bloka kipa pangua. Ado, tulipiga masala. Na kando kipoku. Ben Salim Boina. Ben Salim Boina. Anaidaka vizuri kabisa ngoma ile. Wanaanza rakaraka Komoro huko. Pele zuri kule. Chuzo bari katikati. Elfarud Ben Mohamed atafutwa. Amejificha. Rafidhoni Abdullahi. Kwake Saidi Bakari. Saidi Bakari. Anaanza kwa Yasin Burhani. Yasin Burhani. Kwake Kasim Abdahoma. Kasim Abdahoma, Yasin Burhani, Kasim Abdahoma tena, anaanza kwa Abdul Najim, Abdul Najim, kijana wa upara huyo, kijana wa upara, upara wako unafanana kama CEO Media Max Ken Ngaruya. Wewe nao fanya ni gafu. Ni upara tu, ni upara, sisi tunafanana watu wawili upara. Baliko ndofanyika hapa, atakuwa anatoka Lawrence Juma. Ndio, Lawrence Juma atakuwa anatoka hapa nadhani. Ni baliko sahihi kabisa kwa sababu kipindi hiki cha kwanza dakika 30 hajakuepo kwenye mchezo Lawrence Juma. Na hapa kakazema ndio wakati ambapo anafanya baliko kocha Jacob Gosling, na maana kwamba huyo Kenneth Mugura ndio mchezaji ambaye anakuja kulipa ufundi kuunganisha kiungo cha kati na kiungo cha kuweza kushambulia magoli. Kwa hivyo natarajia kwamba nimeona Kenneth Mugura akiweza kupanga mapasi kwa Cliff Nyakea, hali kadhalika Ayub Timbe pembeni, na mipira hiyo iweze kumwangukia mchezaji Masud Juma pale katikati kama mchezaji nambari 9. Badiliko linafanyika dakika ya 41 msikilizaji, ikiwa magoli ni moja moja. Anachukua ngoma sasa vizuri kabisa pale Fardoni, pia anaanza kumtafuta Mochar. Anapiga moja nzuri kule. Mtu anasukuma mabosi na sheria nini, hamna nyanyuka. Anaambiwa nyanyuka. Anaambiwa nyanyuka ndio. Cheza Wanyama. Wanyama Mabona kwa mara kwanza kugusa ngoma ile. Kiles Mabona pasi nzuri kwa Ayub Timbe. Ayub Timbe hatari. Twende nalo. Twende nalo jamani. Hatari. Ayub Timbe. Ayub Timbe. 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 Namba 9 mtu na magika nje mpira. Ndani. Hakuna VAR hapa.
anaitaka kulata Ayub Timbe. Amefanya kazi ngumu sana pale. Angegawa mapema tu, angegawa mapema tu Ayub Timbe kikweli amekuwa mchoyo katika nafasi ile. Angeweka mapema kwa sababu Kesi yake alikuwa ameita, Masu Juma pia alikuwa ameita, lakini ameweka juhudi ndio Ayub Timbe, lakini ule mpira amefanya kazi 90%. Hali ilistahili kufanya 60 tu. Alafu ile 40% mwachie Kesi yake au malizia. Twitter hashtag ni Harambee Stars milele. Tutakuwa tunapitia pale kwenye Twitter. Giriso Akabecha, asante sana. Anasema kwenye mambo yatokea Kenya ushindi. Itakuwa ni kona ile kulingia tayari Ayub Timbe. Kona ile ndio tayari Ayub Timbe. Mchezaji mmoja wa Komoro anaenda chini. Mchezaji mmoja wa Comoros anaenda chini pale, mwamuzi huyo. Mite Bemlak tesema Weyesa ndio kutoka taifa la Ethiopia anafika kwenye eneo la tukio. Kana kwamba ni afisa wa polisi kutoka kituo cha Central. Ameitwa katika tukio pale River Road. Siwezi kufika haraka tu. Na unajua matukio ya River Road. Ah, hapa pale. Ah, ndio wale wale. Ale, rasi chaga. River Road washara nako bwana. Sijili. River Road, eh? Sijili. By the way, River Road huko inajulikana kwa wewe bwana toka. Kuna msafara katika mlango wa tanga Komoro. Safari amenyanyusha mchezaji yule ambaye alikuwa amekwenda chini na anawaambia wachezaji, jamani sikizeni, mimi ndio pilato mchezo huu. Ndugu sana hapa inakwenda kutona kona, kakasema anatona kona, bila shaka ni mchezaji Ayub Timbe Masika. Timbe aliweka ile pangua goalkeeper huko Mita Ben Salim Boina. Anakuja Sekele Smogona. Anamaza goalkeeper Arad Origi. Kenya wote wako mbele. Origi anasema tulieni jamani tujipange. Anaanza uzuri kuja kumtafuta mchezaji Cliff Nyakea. Cliff Nyakea. Cliff Nyakea. Huyo usikii na yule Kasper wako na uhusiano na Douglas Omare. Ndugu ya Douglas Omare, mtoto mzuri sana Cliff Nyakea, miaka 25 nafikiri, ni mchezaji ambaye ameweza kuonesha ujasiri. Hapo awali alikuwa katika klabu ya Madhara United na sasa hivi yupo klabu ya Al Masry nchini nchini Misri. Ndio anapaisha moja juu, anagusa kwa kichwa vizuri kabisa. Rafidhi Abdullah anakataa katakata kwenye Madhara Nation. Inapaa juu, anakuja Wanyama, anajibu kwa kichwa, mbona anaipoteza, anakuja kwenye kidali pale wake Farid Abdullah. Inalenga tu moja ndefu, anakataa takata huko mchezaji Mandela. Wanakuja na sasa Ayub Timbe na baada mtu kama kule nje. Kuna mahali hapa Mohoroni kunaitwa Volo Volo. Sasa pale Volo Volo ndio River Road ya Mohoroni hapa. Sasa pale nini inapatikana pale Volo Volo? Pale Volo Volo ukipeleka mtu kama Captain Otosio, upeleke mtu kama Joshua Makori mwanahabari yule. Ndio. Yeah, Volo Volo upeleke mtu kama Luchivia basi. Ndio. Naweza nikasema watapata mlo mara sita kwa siku. Itakuwa ni kabu. Dakika 45 zinakatika msikilizaji. Kenya moja Comoros moja. Alifunga mchezaji huyu mwite Alfaru Alfardo Ben Mohamed kabla Cliff Nyakea kusawazisha. Dakika moja inaongezwa hapa. Dakika moja inaongezwa. Wanakuja sasa Comoros huko. Inalengesha moja ndefu kule. Anakuja vizuri kabisa Yusuf Ibrahim. Yusuf Ibrahim. Yusuf Ibrahim anabanwa. Yusuf Ibrahim anaganga mara. Anayanganywa. Inapiga kwa mpira wa kurusha bado huko ndani uwanja ndio kakasema. Tuli kazi. Anapiga kiatu na kataa kwa sakafu mchezaji wa Mbongo na Masuri Juma. Anaingia Wanyama. Wanyama anasukuma mbele. Wanakataa Comoros huko tena. Anakuja Ayub Timbe Masika. Ayub Timbe anayanganywa ngome vizuri kabisa mchezaji wa Mbongo na Masuri. Anamaza goalkeeper wake huko Ben Salim Boina. Ben Salim Boina. Kitu kimoja tatia bana kwa kodi za kukubali kama umekuwa kocha. Ama unaweza kuwa kocha mzuri. Nimesema kwa mchezo wa soka. Umesema kwamba Kenya imewekwa katika kikapu cha mchezo ambao wanavyocheza Comoros. Ndio. Na unaona kwamba sasa hivi Kenya wamepunguza kasi ya mpira. Kwa hivyo Comoros sasa wao wanabidi watafute zaidi kwa sababu sasa hivi Kenya wanajaribu kuweza kutuliza. Anakuja Mochar. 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 Anakataa. Comoros. Pigwa. Over deba. Hige shote mchezaji huyo Faiz Mutar. Amra kwenda chili. Na kutawa jina zuri hili kwa sababu likona mtoto wangu jilikana kama Mukhtar. Mukhtar Mudathir. Pamoja na Bulhat. Wote masikiliza matangazo. Pamoja na Nimbara kasantili sana. Dakika 45 msikilizaji. Dakika 45 zinakatika kutoka uwanja wa Maluzin. Uwanja wa Maluzin msikilizaji. Dakika 45 za kwanza zinakatika. Dakika 21 kaweka kitu kimiani. Mchezaji huyu Alfaradu bin Mohamed. Dakika ya 35 akasawazisha kitu mchezaji mwita Cliff Nyakea. Dakika 45 za kwanza msikilizaji zinakatika. Comoros moja Kenya moja. Hii ndio ule mda mahondo, ule muda sasa wa kuweza kuwasikiza wale wanyonyaji wa kimataifa ambao wapo ndani katika uwanja huu wa Maluzi Entertainment.
Ndiyo kabisa, kipindi cha mapumziko. Kenya nakwenda katika chumba cha kubadilisha mavazi ama kuzungumzia, wakiwa na goli moja ambalo wametoka nyuma na kuweza kulipata. Hapa wanapiga dua uwanjani na moja kwa moja bila shaka niko ndani na anafaulu kumpata Joshua Makuri. Huyu ni mtangazaji hali kadhalika mchanganuzi wa masuala ya michezo. Joshua Makuri, umeweza kutazama mchezo kipindi cha kwanza, tathmini yako ya haraka haraka ni ipi? Mechi nzuri Voyo hapa Tataba, na mechi ambayo kiukweli tumetangulia kufungwa mapema haraka upesi. Alafu Cliff Nyakea umeona amepanga mechi. Ndio. Cliff Nyakea akienda mbele anaangalia yale ya miaka. Ndio dakika za mwisho mwisho anaonesha uongozi. Anaonesha uongozi. Na nikaongea pale na mpiga picha wangu Shamaka, naambia kwamba huyu kijana siku moja anarudi kuwa nahodha. Lakini ukiangalia vile mechi imekwenda katika dakika 45 za kwanza, inaonesha dhahiri shahiri kwamba tumekujia alama tatu. Tumekujia alama tatu. Lakini ukiangalia vile walivyoanza kipindi cha kwanza, Komoro amekuja na joto jingi, amekuja na kasi kabisa. Kidogo alikuwa anamlemea sana David Owino Kalaba, anamlemea pia Marcelo kwa nguvu na kimo. Ni nini kocha anastahili kufanya kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta goli na pia anazuia wakati huo? Manake hapa lazima uzuie na pia lazima uweze kutafuta goli. Nafikiri ushauri tu kwamba wameenda katika chumba kile cha kubadilishia nguo, kwamba sasa hapa ni tutulie. Tumebabaika katika kipindi cha kwanza, dakika kama 20 za kwanza ni yani hadi tulia katika mchezo ukiangalia. Ndio. Alafu mashabiki wameingia uwanjani, na sio idhini ya FIFA, sio idhini ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, lakini kwa vyovyote mchecheto umekuwa. Lakini katika ule utulivu ukipatikana kwamba walinde nyuma kwa uzuri wa kuenda katika jamii ya Mguna. Ametoka Juma. Mguna ni mchezaji mzuri katika kiungo cha kati. Sasa watapata nafasi ya kwenda mbele. Akiangalia nyuma, mianya ipo, anarudisha nyuma. Ukiangalia safu ya nyuma bado imesimama tisi kabisa. Nimemwona kijana Marcelo hapo upande huu, na mipira mingi imekuja upande huu huku. Hadi mali kumefungiwa kichwa ndani. Ndio. Marcelo niona ni mchezaji ambaye kiukweli analinda ngome yake kwa uzuri. Anaangalia wamesimama wapi. Ana Dorigi. Akiangalia kwamba wanakuja, anamwambia rudeni nyuma, rudeni nyuma, rudeni nyuma. Unajua hapa lugha ya Kifaransa pia ipo. Lugha ya Kifaransa pia ipo kaka Joshua Makuri. Lakini ukiangalia ameanzishwa Lawrence Juma kika katika kikosi cha kwanza cha Jacob Gosmle. Tuseme huyu Gosmle alikuwa anaangazia nini kuweza kumaanisha mchezaji Victor Nyama shirikiane na Lawrence Juma pale katikati? Lakini la muhimu ni kwamba ameangalia makosa yake haraka. Ndio. Amesoma na kubaini na kufahamu makosa yake haraka, kwamba hakupanga vizuri kikosi. Labda angemleta ndani kwa kipindi cha pili. Ikawa kwamba sasa ameona haraka kwamba Mguna amka. Mguna amenyanyuliwa msikilizaji kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambacho kinakuja analetwa kuweza kuhakikisha kwamba analeta ufundi ambao unahitajika ndani ya mchezo wa timu ya taifa ya soka. Tarejea studio za Nairobi kwa sekunde kadhaa, kisha tarejea hapa katika uga huu wa Maluzini, jiji la Moroni, taifa la Komoro. Kama ndio mwanzo na